pasi Daniel Yango. Ball dancer. Ujaza ndani kule mpira. Alionzi. Ama Bakar. Na imimina ndani kukama cross. Na kuenda kukamata mlinda lango Nafia. Nikuwa. Ni Musa Mali. Kapetisa mpira katika eneo la hatari. Kuenda kukamata mlinda lango Nafia. Mohamed Hussein. Anamimina cross ndani kule na ikamata mlinda lango Nafia. Mohamed Hussein anamimina cross ndani kule na kuenda kukamata Nafiani Alionzi mlinda lango. Haya, Nixon Job katika nafasi. Sopu anaukamata mlinda lango. Haya, anajazwa mpira ndani kule. Alionzi Nafiani amekaima. Jaza mrefu mbele na kwenda kulinda Nafiani Alionzi. Fantastic, a killer pass. Ilipitishwa. Lakini George ondosho kwenye eneo la hatari. Faisal Salum. Wanteleza lakini ameukamata. Isha ujaza ndani kule Sopu. Ukamata mlinda lango. Alionzi Nafiani. Mama ambavyo walikutana. Siraji Sintamu. Tazama mpira ulivyochongwa. Siraji Sintamu akikutana na Africans, lakini wote ni stars. Ahmed Hussein anaukamata mlinda lango Alianzi. Kahiro ameshindwa kupata mpira. Naitoto ameujaza ndani kule. Mekaimara. Nafiani Alionzi. Kibu Dennis Prosper, jaribio lake linakuwa dhaifu. Moja kwa moja kwa Alionzi Nafiani. Kibu ana Shomari anamimina cross ndani kule. Anaukamata mlinda lango. Mpira upo kwenye eneo lake. Bado shida iko pale pale. Tebs Evans anaukamata mlinda lango. Cheza tunakiona kwa wapinzani. Wamepigaje alafu anajibu. Ndio maana unakuta kocha muda mwingi anasimama kusoma mchezo.